Kevo kijana yangu. Ah. So hii hata jana sikumaliza. Okay. Sasa unadhani baba mtu kama yana feel aje? Ulevi reloaded. You two toddlers. What are you doing outside my compound? English. Check you see. Huyo kijana ako na akili. Huyo kijana ni kijana mwenye anaweza enda mbali lakini hii mambo ya kukunywa pombe imemrutisha. Hakuna ofisi sijagonga. Hakuna kampuni sijatembea. This is my third year since I graduated. And in fact, I was thinking of just burning those certificates. Mimi ni kufuata hivyo vyote kutoka huko mpaka hapa, alafu unaniambia uwezi fanya kazi yenye nimekuitia. Hmm? Unakataa, unajaribu kukataa kazi, si ndio? Sikukataa, siwezi pasua kuni. Nini kubali, nini uwezi pasua kuni? Kuni, nini kasi kitoko sana kazi ya dakika mbili? Na si kila mtu anakuwa na kazi yenye anaweza. Si mambo na kila mtu anakuwa na kazi anaweza fanya. Unajua siku hizi hata kutembea kuokota tu hata shilingi moja. Wachana hiyo shilingi 5 yenye nataka kukupatia. Hata shilingi moja ni yani ni ngumu sana. Your father used to borrow a lot of money from my father. Baba when nani? He was alive. Your father. Dennis. Sidani. He never repaid back the money. Why don't you give me 20 shillings? Pombe si kitu mzuri. Unaweza acha hii pombe tafadhali. Musa, the only village in this entire village to have ever graduated with a master's upper class. Only witches know that. Bwana Musa, Musa akiacha pombe, oh boy ni mkitu sana. Naona tu ni mimi peke yake ndamfanya ache pombe. Ladies.